binadamu. Kwa muda wa miaka kumi na miwili alipogusa vazi la Yesu akapona. Nguvu ile ile inayoweza kufanya kazi maishani wetu. Wastahili Baba, wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili, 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 Bwana. Ulimfufua Lazaro kutoka mauti akawa hai. Ulimponya mke Lasi, mapepo yakakimbia. Nguvu ile ile inaweza kuyafufua maisha yetu, mipango yetu na maisha vikawa sawa. Wastahili Baba, wastahili, unaweza wewe. Wastahili Baba, Bwana, Danieli akiwa shimoni, ukasimamisha jua kumpa ushindi Joshua. Ukagawanya bahari ya Shamu, Israeli ipite salama. Nguvu ile ile inaweza